Sadam Abubakar. Mimi ni mkaaji wa Mororo, eneo bunge ya Tana River County. Leo tumeamkia mji wetu wa Mororo, tukapata kuna mwili mtoto ameenda kufata mbuzi huko chini huko kichakani. Kibahati mbaya ama mzuri akaona kuna mwili imezikwa. Ndio tumekuja security saa hii ndio imetolewa. Ndio saa hii imechukuliwa na serikali. Lakini sisi kama wana kijiji wa Mororo tumekuwa na changamoto. Aswa hii mto yetu iko hapa, tuko na changamoto. Kila wakati inatolewa mwili kwa maji. Hii si mara ya kwanza. Kwa hivyo tunaomba serikali ikuja itusaidie, ifanye uchunguzi, ijue hao wahalifu wenye wanatuulia watu, wajue watuambie ni akina nani, watusaidie wakamate ili tupate usalama. Na vile vile tunaomba usaidizi serikali, hiyo kichaka kama hiyo, hata mtu amezikwa saa hii amekaa karibu mwezi, atujui amewekwa lini hapo. Tunaomba serikali ikuje ifieke hiyo mahali yote, ili in terms of security tuwe hiyo mahali hata mtu asiweze pita ama ifungwe hiyo maeneo kabisa. Wakaji tunashangaa, hata vile mnaona hata watoto wenyewe wako hapo wanashangaa kwa sababu ile vituko natokea. Mbeleni watu wanapita na maji, wanauawa wanapita na maji. Saa hii lakini imebadilishwa system ya kwamba ya kuzika mtu. Pali hapo alipo tulienda tuliona imezikwa hii mwili, na vile vile kuna mapamba zimewekwa hapo. Hiyo mapamba tujui ni ya nini. Kwa hivyo tunaomba serikali na wale community police ambayo wako hapo na nyumba kumi tushirikiane, tujue ni kitu gani kinaendelea. Shika katikati, katikati. Kuja tu pole pole, kuja tu nani. Aso kuja tu. Just come. Kuja tu. Niweke mzuri. Hapo. Kuja tu mwanaume. Kutoka chifu wetu na wale wengine wako mbele yao. Tunaomba sisi wakaaji wa Mororo, tuna kilio sana kila mara kwa mara. Huu mto wa Tana River unatolewa watu. Sana sana ni vijana, wazee, atuelewi ni nini. Atujui ni nini kinachotukula. Lakini nauliza swali kwa serikali yetu na kwa chifu wetu. Kwani nyinyi hamupimi hao watu mkajua chenye kinayokula hao watu? Sisi tunalia sana, atufurahii kwa watoto wetu ama mabratha zetu ama baba zetu atolewa kila mara kwa maji. Na ni vibaya sana, tunahuzunika sana. Wanambari leo hii wako hapa wanaonyesha, kesho wanakuja wanaonyesha tena. Je, hii itaisha lini?